Satana na Satan nikielekea ibada akadai rafu mbona unakazana hizi baraka zako zimekasana I'm like blah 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 skiza I trust Jesus and ananilinda hata niki la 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 take up in 3 2 1 go praise God everybody burn down corruption praise God everybody burn down abortion praise God everybody burn fornication praise God and everybody dash where you found them praise God get a hit a dosh marijuana Natumai kwamba umewaona jamani watoto wa rembo, yani handsome boys and beautiful girls kutoka EM Africa Academy. Na bila shaka ulivyowaona ni wana mitindo wachanga kabisa mtazamaji. Wana mitindo ambao wamejitosa kabisa katika hii shughuli ya kumodel. Nakumbuka kwamba wapo na talanta mbalimbali, talanta tofauti, wengine ni wasakataji dance, wengine wanaweza kufanya kama hii kazi yangu tu ni watangazaji, wengine wako na talanta ya kuimba, wengine ndo hao models ulivyowaona. Basi talanta ni nyingi mtazamaji, nitakuwa nazungumza nao hapo baadaye na vile vile nitakuwa nazungumza